Hadithi hadithi, hadithi ya leo ni kuhusu kwa nini fisi na kunguru ni maadui. Fisi na kunguru walikuwa marafiki ingawa walikuwa tofauti. Kunguru aliruka, lakini fisi alitembea. Siku moja fisi alitaka kumfahamu kunguru zaidi. Alimuuliza, ni kitu gani cheupe kilicho nyuma ya shingo lako? Kunguru alimjibu fisi, ni nyama nono. Nimekuwa nikila huko angani ninaporuka. Nimeila kwa muda mrefu hadi imejibandika shingoni mwangu. Kwa ukarimu wake, kunguru alimpatia fisi manyoya. Fisi aliyashona mabawa, akayaunganisha na mwili wake, akajaribu kuruka. Uzito wake ulimshinda, akalazimika kuwa na mpango tofauti. Fisi alimwambia kunguru, niruhusu niushikilie mkia wako utakaporuka angani. Kunguru alikubali akasema, ninajua una hamu ya kuruka. Hebu tufanye hivyo kesho asubuhi. Asubuhi ilipofika, fisi aliushikilia mkia wa kunguru, kunguru aliporuka. Walipofika kipande cha kwanza cha mawingu kubwa jeupe, fisi alidhani ni nyama nono. Mara fisi alisikia sauti. Unyoya mmoja aliyoushika uling'oka kutoka kwenye mkia wa kunguru. Akasikia sauti ya pili, ya tatu, ya nne. Kunguru alijihisi mwepesi, alikuwa ameondokewa na mzigo. Kunguru aliimba, manyoya ya kunguru jinyonyoe, manyoya ya kunguru jinyonyoe. Fisi na yeye aliimba kinyume akisema, manyoya ya kunguru yashikane, yasijinyonyoe, yasijinyonyoe. Hatimaye manyoya yote yaling'oka. Fisi akaelea peke yake angani. Alirukia wingu jeupe akidhani ni nyama nono ambayo angejishikilia. Lakini alipojaribu kuishika ile nyama, aliyashika mawingu majimaji tu. Fisi alianza kuanguka kwa kasi kutoka angani. Alipaza sauti akisema, nisaidie, nisaidie. Hakuna aliyemsikia. Kunguru alikuwa ametokomea mawinguni. Fisi alianguka chini kwa kishindo, akalala kimya kwa muda. Baadaye aliamka kwa maumivu akipiga mayowe. Mguu wake mmoja ulikuwa umevunjika. Alikuwa na madoadoa mengi mwilini. Fisi hajaweza kuruka. Urafiki baina yake na kunguru haukuwepo tena. Hadithi yangu imeishia hapo. Hadithi hii inatufunza tusiwe na tamaa. Tosheka na kile Mungu amekupatia. Wahenga hawakukosea wakisema, mtaka yote hukosa yote. Na tamaa ilimuua fisi. Tutapatana hadithi nyingine. Mimi wenu Auntie Caro. Bye bye.